So, Captain, new shirt. It's a bit small. Niko umegain nini so far tangu uingie? Sasa hii naona at least niko poa. Yeah. Bado sasa hii na train na senior team. Na nasaka namba, I hope najua bado na get. Okay. Naona ficha yangu itakapo. Ah. So. Then role model wako kwa club ni nani? Coach. Coach? Yeah. Ah, so, reason? Because yeye huko kwa msewa, yani mko msewa poa sana kwangu. Yeah. Ananifundisha kila kitu yenye nafaa skills. Kila kitu yenye nafaa ni get, nikienda wrong yani anani correct. Yeah. Ni poa sana. Ah, sasa. Una play position gani? Cheza winger. Winger? Yeah. Ah, sasa. Then look up to nani kwa team? Sasa mimi. Yeah. Mimi kwa team sema naweza look up Injera kwa sababu acheza winger. Ah, okay. Yeah.